Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu, pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 inasawa na mwezi mmoja. 10,000 inasawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss. Bwana, kuna swala ambalo limezuka tena katika anga la michezo tukishuhudia baadhi ya adhabu ambazo zilikuwa zimetolewa, lakini kizungumkuti kipo kwa Abdi Banda, mchezaji wa Dodoma Jiji ambaye alifanyiwa ubaya. Sasa huu ukatafsiriwa kwamba ni fitna ambazo zimetengenezwa na viongozi au baadhi ya watu kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sports, ukilinganisha na ile andiko lake ambalo aliliandika katika peji kwamba mimi na nyie milele hatutakuwa marafiki, bado ni maadui. Kumbukwe Abdi Banda aliwahi kuwa mchezaji wa Simba Sports Club kwa mafanikio makubwa zaidi. Baada ya hapo alienda Afrika Kusini kucheza ligi ya huko bondeni, lakini baada ya kurejea alikuja akiwa na kisasi kizito dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Abdi Banda alifungiwa mechi 5 kwa kupoteza muda tu. Kama kipindi ambacho Bernard Molson takumbuka alikuwa na utovu wa nidhamu namna hiyo, wakati machera zinakuja kumbeba mara nyingi alikuwa na tabia ya kuanguka. Sasa hii kwa Abdi Banda imekuwa tofauti. Baada ya kujiangusha kapewa adhabu nzito kabisa, adhabu ya mechi 5 ambazo kwake ni mzigo na sio fair. Sasa moja kwa moja Young Africans bado wanaendelea kupigilia msumali, kuendelea kuhoji na kuuliza kwa nini sheria zinabadilika ghafla tu, halafu zinaonekana zinakandamiza baadhi ya watu wachache, wengine wamekuwa wakipewa pension. Tumekuja kushuhudia adhabu ya Selemani Mwalimu ambaye ilitoka alifanya makosa kabla hata adabu ya Kariakoo. Amepewa adhabu ambayo ni nyepesi kweli, ambayo kutokana na kanuni ya 11 haielezi hivyo. Kanuni ya 11 inaeleza kwamba makosa ya utovu wa nidhamu ndani ya uwanja, hasa kumpiga mchezaji mwenzako, ni adhabu ya mechi 5 ambazo unatakiwa kuadhibiwa. Lakini Selemani Mwalimu kapewa adhabu ya mechi 3 tu. Why hapo? Watu wanauliza. Lakini kingine ni kwamba kwa nini adhabu ya Selemani Mwalimu ilichelewa kutoka? Yani ilitakiwa baada ya masaa 72 kuwa tayari yamemalizika, bodi ya masaa 72 imalizane naye, lakini walisubiri mpaka anacheza dabi ya Kariakoo. Bado maswali yanaendelea kwamba kwa nini pia waamuzi ambao walichezesha mchezo wa dabi wamepewa adhabu 2 tofauti ikiwa kosa ni moja. Kosa ni kushindwa kutafsiri tukio la offside, lakini adhabu zimekuwa 2 tofauti. Mchezaji Selemani Mwalimu baada ya kupachika goli ambalo lilisemekana ni la offside au kupachika goli ambalo ni la offside, refa ambaye alinyosha kibendera alipewa adhabu ya miezi 6. Lakini refa ambaye alizuia movement ya Prince Dube kwenda kufunga goli, yeye alipewa adhabu ya miezi 3. Swali ni kwamba je, wana mamlaka wameyatoa wapi ya kudhibitisha kwamba Selemani Mwalimu alifunga goli, wakati sheria ya 11 hiyo inaeleza kwamba mwenye mamlaka ya kusema lile ni goli halali ni referee peke yake, hakuna mtu mwingine. Kwa nini bodi wa ligi wanasema alikataa goli halali na wakati mechi ilisha 0-0? Sheria nyingine ambao wametumia ni ipi kumsimamisha mtu mechi miezi 3? Aliyakuwa na yeye pia alishindwa kutafsiri kama ambavyo Upanga alishindwa kutafsiri tukio la Selemani Mwalimu. Na swali kutoka kwa Alikamu anauliza, je, wana uhakika gani kwamba ile movement Prince Dube angekosa? Wao wametoa wapi huo utabiri wa kujua kesho ya mtu? Lakini pia bado wakaenda mbali, wakauliza swali lingine ambalo linaendelea kuzua taharuki, kwa maana ya kwenye utoaji pia wa adhabu. Kwa nini baadhi ya watu wamekuwa wakipewa adhabu kali? Mfano Ibrahim Abdullah Baka alipewa adhabu ya mechi 5, lakini pia tunashuhudia kwa
Abdi Banda, lakini inakuwaje hapa? Basi mwenye majibu yote na maswali ambayo yameulizwa ni Kalim Boimanda ambaye ni msemaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Yeye ana majibu yake. Ikumbuke kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi bwana Steve Mguto alishatoa tafsiri au alishatoa ufafanuzi juu ya barua ya Young Africans na madai yake. Akasema Young Africans wana haki zote za kusikilizwa kwa maana ya madai ambayo wanahitaji, lakini pia wanapaswa kujibiwa kwa sababu ni haki yao. Kwa kutokana na vifungu vya sheria vinaeleza kwamba ikitokea adhabu ikatoka ambao huielewi, unatakiwa kuuliza ili upewe ufafanuzi. Kwa hiyo ufafanuzi utoke ndani ya masaa 72. Mpaka hivi leo ni siku ya 4 bado majibu hayajatoka. Basi Kalim Boimanda yeye ana majibu gani juu ya hili swala? Utamsikia hapa Kalim Boimanda akiwa anazungumza kupitia Frequency Sports akieleza kiundani juu ya adhabu ambazo zilitoka, lakini pia kuna tuhuma ambazo Simba Sports walipeleka kuhusiana na drill machines ambazo zilionekana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Wao wakalaani kuwa ni uchawi, ni ushirikina, lakini tukio la ushirikina lilionekana kwa Duchu Kameta ambaye ni mchezaji wa Simba, alionekana akimwaga maji, naye pia amepita na amepatiwa adhabu. Kalim Boimanda anasema kwamba malengo si kukandamiza timu moja au malengo si kuonekana timu moja inabebwa, lakini tunachokifanya ni kutengeneza atmosphere ya klabu kuwa na mvuto zaidi. Ndio maana tumekuwa tukisimamia sheria kuhusiana na